Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari zilizokuendelea leo kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, UNFP yasema mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa janga kuu kwa wanawake na wasichana kutokana na janga la COVID-19. Na huko nchini Togo, mradi wa bwawa la maji waleta manufaa kwa wakazi na wanyama kulikoni. Na leo basi mashinani, tunakwenda nchini Nigeria kuona usaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa manusura wa mafuriko. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 24 mwezi Desemba mwaka 2020, nami ni Asumta Masoni na kukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube habari za UN na kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mwaka 2020 ukielekea ukingoni, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu UNFPA Dr. Natalia Kanem amesema mwaka huu 2020 ulikuwa ni mwaka wa janga kubwa zaidi kwa wanawake na wasichana ambao tayari walikuwa kwenye masaibu hata kabla ya janga hilo. Kulikoni? Flora Nducha na maelezo zaidi. 2020, a year like mwaka 2020, mwaka tofauti na miaka mingine kabisa. Ndivyo anavyoanza ujumbe wake Dr. Natalia Kanem, mkurugenzi mtendaji wa UNFPA, akitoa tathmini ya mwaka 2020. Anasema janga la corona au COVID-19 limefanya mwaka kuwa mbaya zaidi kwa wanawake na wasichana kwa kuwa life-saving health services disrupted. Dr. Kanem anasema sababu ni kwamba huduma za kuokoa maisha zilivurugwa. Ukosefu wa usawa umeota mizizi na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na wasichana vimeongezeka. Ingawa hivyo, anasema kwa pamoja jamii ya kimataifa iliibuka kukabili changamoto, wanawake na vijana wakisaka suluhu pale walipo na kusongesha jamii zao. Mkurugenzi mtendaji huyu wa UNFPA anasema shirika lake kwa upande wake mwaka huu lilifikia wanawake zaidi ya milioni 7 katika nchi 53 kwa kuwapatia huduma za afya uzazi. Shirika hilo pia lilitoa huduma za uzazi wa mpango kwa watu milioni 4.4, huku watu wengine milioni 3.3 wakipatiwa huduma dhidi ya ukatili wa kijinsia. Akimulika mwaka ujao 2021, anasema and in 2021 UNFPA appeals. UNFPA inaomba dola milioni 818 ili kulinda zaidi ya watu milioni 54, wanawake, wasichana na vijana katika nchi 68. Tunaamini katika usawa, haki na usalama kwa wote. And dignity for all. Nchini Senegal, wakulima na wafanyabiashara wadogo wameushukuru mradi wa kusaidia maendeleo ya sekta ya kilimo PAFA unaofadhiliwa na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD. Aaron Kayanda anafafanua zaidi kauli hiyo. Katika eneo la Niakar, mkoa wa Fatick nchini Senegal, shughuli za kuvuna mtama zinaendelea kwenye mashamba yanayomilikiwa na chama cha kijamii cha michezo na utamaduni cha Jambugon. Kupitia mradi wa kusaidia sekta ya kilimo PAFA unaofadhiliwa na IFAD, vijana hawa wa Senegal kati ya mwaka 2012 na mwaka huu wa 2020 wameweza kuongeza uzalishaji kutoka hekta 200 hadi 500 na mavuno yameongezeka. Mtama wanaovuna unaenda kwenye kiwanda chao cha kisasa ambamo wanauka mikate. Mikate hiyo inasambazwa kwa bei ya jumla kwa wauzaji ambao wanauza rejareja na wanasema imewakwamua sana kuliko ambavyo wangetumia mchele na sasa kwa kiasi wanaweza kumudu maisha. Mama huyu anasema kila siku wanaweza kupata faida ya kati ya faranga 3,500 hadi 4,000 za fedha ya Afrika Magharibi, sawa na takriban dola 7 za Kimarekani. Anahifadhi fedha zake, anaweza kuzitumia zinapohitajika kwa ajili ya watoto wake, yeye mwenyewe na hata kumsaidia mumewe. Profesa Musa Balde ni waziri wa kilimo na maendeleo ya jamii, anautambua mchango wa IFAD akisema IFAD inafanya jukumu lisilopingika katika maendeleo ya kilimo ya Senegal kwa kushirikiana na taifa la Senegal. Punde basi ni mashinani na tunakwenda nisha, usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030.
Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni wa shirika. Tembelea basi wavuti wetu news.org kwa SW kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video, na unaweza kupata kwa alikadhalika kurasa yetu ya Twitter Habari za UN. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Maji ni uhai ni kauli ambayo imethibitika kwa wakazi wa jimbo la Dampen nchini Togo baada ya Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la chakula na kilimo FAO na serikali kukarabati bwawa linalotumika hivi sasa kwa shughuli sio tu za umwagiliaji bali pia maji kwa wanyama na utalii. Jason Nyakundi anafafanua zaidi. Bwawa hili ambalo historia yake ni tangu zama za ukoloni liliharibika na kushindwa kushikilia maji na hivyo kutishia upatikanaji wa chakula kupitia umwagiliaji, mifugo na hata ujio wa watalii wanaofika hapa kutazama mamba na viumbe wengine hai. Mamba hao pia wana umuhimu mkubwa katika mila na tamaduni za watu wa kabila la Kokumba mkoani Dankpen. Aruna Cheo ni mfugaji na anasema bwawa hili linufaisha wananchi kwa sababu wakati wa ukame ng'ombe wanafika hapa kunywa maji. Donc quand il commence de 9h jusqu'à 18h, ça coule comme ça, les bœufs viennent boire comme ça. Et que tous les transhumants aussi passent par ici. Parce qu'il y a beaucoup de transhumants qui viennent. Ziara ya ukaguzi imefanyika ambapo FAO na mamlaka za mkoa wa Dankpen wanathibitisha kuwa mradi umetekelezwa vyema. Mwakilishi msaidizi wa FAO nchini Togo, Oyetunde Jiwa, anasema walitikia wito wa serikali wa kusaidia ukarabati wa bwawa ili liwe na uwezo kushikilia maji na gharama ilikuwa zaidi ya dola $900. Pour les questions de la biodiversité pour nous. Kuhusu masuala ya bioanuwai kwetu sisi ilikuwa ni muhimu kuhifadhi makazi hayo ya mamba. Na ili kulinda mazingira kwenye eneo hili, unaweza kuona pia tumepanda miti ili kurejesha ile iliyokatwa wakati wa ujenzi wa bwawa. Kwa hiyo kwetu sisi pamoja na kuruhusu wafugaji kuendelea kunywesha mifugo yao hapa, wakulima kumwagilia mboga zao za majani na kutunza bioanuwai ilikuwa ndio kichocheo chetu. Sasa usimamizi wa bwawa hili uko mikononi mwa mamlaka za mkoa ambapo Surajidine Briga, naibu meya wa Dankpen, anasema lazima tusimamie uendeshaji wake. Na mkutano wa manispaa unapanga mipango ili hatimaye kila mwananchi anufaike na uwepo wa bwawa hili. Naam, umewadia wakati wa mashinani na kuunganisha na afisa wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Niger akielezea msaada wao kwa manusura wa mafuriko nchini humo. Nous sommes ici à l'entrepôt UNICEF Niamey, où nous sommes en train de constituer des kits. Tuko hapa katika bohari ya UNICEF kwenye mji mkuu Niamey tukiandaa vifurushi vya msaada kwa ajili ya waathirika wa mafuriko katika maeneo mbalimbali ya nchi. Chaque kit est constitué de bâches, de cordes. Kila kifurushi kina hema, kamba, chandarua, nguo, vifaa vya kujisafi wakati wa hedhi, zulia, sabuni, ndoo ya kuteka maji, kitenge kwa wanawake na blanketi. Enfin de couverture. Shukrani sana UNICEF kwa msaada huo, nami napata fursa ya kunja jamvi na habari za UN kwa siku ya leo. Kesho ni Ijumaa, ni siku kuu ya Christmas. Kwa hiyo tukutane tena Jumatatu. Hata hivyo basi tembelea wavuti wetu news.org.tw kwa taarifa mbalimbali, alikadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN, na kisha subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote hapa UN News Kiswahili, mimi ni Asumta Masoi na kutakia siku njema ya Christmas.